Zamo TV. Leo tumekuja kupiga story na designer namjua kwa majina ya Chris Bonga. Leo tupo naye hapa kwenye kipindi cha story na wana, kama tulivyokuambia kwamba ni kila siku ya Ijumaa saa 11. Nyota la mtaa imewaka huku mtaani, na hivi mtaa wa majengo huu tuko na designer. Jana Bonga. Bwana mimi nakujua kwa majina ya designer Bonga. Majina yako halisi ni nani? Sawa, kwa majina naitwa Kristina Julia. Ndio majina yako ya serikali na halisi kabisa. Na hayo majina yangu kabisa ya halisi ya watu. Anaitwa Suspita. Ah, Suspita. Wewe situmie kwanza jina la Suspita, nitumie kwanza kwa mimi namkujua. Designer Chris Bonga. Ah, wewe ni mzaliwa wa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Katoro, Geita Katoro. Geita Katoro. Kwa hiyo umetokea Geita Katoro mpaka hapa tumekuja kukutana Kahama. Si ndio hivyo? Sawa. Bwana tunakwenda kumuuliza maswali tofauti tofauti kama tulivyokuambia ni story na wana. Kwa hiyo tunaenda kumuuliza atuelezee. Wewe sasa msikilize kwa makini, usitoke kabisa. Hii ni Zamo TV. Bluefield tunakuambia kwamba sisi ni washindi. Bwana umepiga hatua gani mpaka hapa ulipo wewe? Yaani ulipotokea pote mpaka hapa ulipo. Hatua ni ulipoanzia mpaka ulipita wapi, kapita wapi mpaka hapa ulipo sasa hivi. Hatua ya kazi yangu kwa maana hiyo. Hatua ya kazi yako, yaani kazi wewe kama wewe. Ulipita wapi, unaanzia wapi? Au hii ni tuelezee udesigner huu. Umeanzia wapi wewe kama wewe? Mimi ni designer kwanza. Nimeanza kwenye kidato cha 4 mwishoni. Kwa mwaka gani? 2020 kama. Nilianza kazi yangu. Hiyo ilikuwa ni Katoro Geita. Ilikuwa ni Katoro, Katoro Secondary School. Ile ya serikali tu. Wala sio kile cha kaisa data. Walikuwa bado nabadilisha watu. Hapo ndo unaanza kwa sababu mimi ndo nimeanza kazi hiyo ya design. Nilikuwa nabadilisha, kulikuwa na madansa, madansa hapo fulani walikuwa wakienda kupiga show. Nabadilisha. Ndio naanza, yani ndio nilikuwa ndo nimeanza. Bado mbichi. Bado nilikuwa na matarajio kwamba siku moja nitafika hapa ndio. Ya. Matarajio yalikuwa, unajua yani ndio. Tunaanza kwa naenda kwenye show kama harusi, kama show naenda kupiga labda kwa msanii fulani ndio anawahitaji, wanaenda ku dance naye, anavalisha nguo. Na kuhusu swala la mavazi tulikuwa na taratibu. Sawa, mavazi sometimes ni kaya, sometimes hapo. Yapo kwa kimicho kwa bado na miliki kulikuwa na kiwango chochote cha kuzidi kwamba itakuwa na nguo zako kabisa kwamba watu wakihitaji kuvaa wanakuja kwako. Kwa wale madansa hawakuwa wengi, walikuwa wanne. Kwa hiyo sometimes nilikuwa na kitu kidogo sana, nilikuwa na kaka kupanda kidogo sana kwani. Kwa hiyo nilikuwa na nguo za kama 4 na t-shirt zinazofanana kama hizo manga, kama ni nyeupe, kama ni njano, na kwa nyeusi. Na kepu zingine wanaweza nikamwambia yeye tafuteni kepu za hivi. Hapo mtakaa wanatafuta. Mina wavalisha wanakaa. Inakuwa unyama. Bwana huyu ni ubunifu wa designer Bonga. Sisi tukaona kwa mwaka 2020 bado nasoma kabisa, lakini bado alikuwa anamiliki nguo zake. Alikuwa anavalisha watu na wanatukota kabisa. Hey, bwana designer Bonga. Tuambie sasa kwamba umefikaje hapa hapo ulipo. Baada ya kutoka hapo ni wapi? Sekondari ya Tanzania. Kwanza kabisa nilipoendelea tu hapo, niliendelea kudesign. Design ya madansa nikafikia stage mpaka na wasanii wa mashuwa shuleni wadogo wadogo na wavalisha naenda kupiga show kama ni graduation nini kupiga show pia nikafikia stage ya madansa wale wakubwa kabisa ambao wao kwa msanii na wavalisha bado niko shule niko maliza tu kidato cha 4 nikatumia kama nani sema kumbuka kwamba nijaribu mimi kutafuta talent ambayo nitakuwa kwa sababu ilikuwa nimekuja kupata kidogo sana kwa namba ishi kubwa kutengeneza brand jina. Nipo maliza kidato cha 4 nabidi na mimi nitengeneze kitu kama changu kwamba na mimi niwe mkubwa nitengeneze nikatoka Katoro. Nilipotoka Katoro nikaenda Dodoma. Hapo ilikuwa ni 2021 na hivi. Kwa ajili ya biashara na kazi yangu.
niko kufika kule nikakuta ile msanii. Ile msanii hakuwa mzuri sana, alikuwa chini. Hakuwa kwamba alikuwa level ya juu sana. Kawaida tu akaniambia bwana mimi na albamu yangu nataka natolea video. Sasa niaje? Nakwambia nikajisikiliza kwanza show, si unajua kitu gani sikiliza kwanza show ndani na pale baadaye tukutana. Nikamwambia haina shida hapo, tuangalie hapo nilikuwa na kipa. Nikamwambia basi kama unaweza leta hapa kwa mimi baadaye kwa mbali kwanza. Nenda sinema. Nikamvalisha ile kipota. Huyo msanii anaitwa Dini Melo. Dini Melo, yeah, Dini Melo Dodoma hiyo. Nikamvalisha. Karibia na nini nzima kabisa. Hivyo wa kwanza kwa pili. Nikavalisha zote tutaenda. Ndio nikawa naanza hivi mdogo mdogo. Wakaona ile ngoma kuna wasanii baadhi wa kama kuna kuna dogo kwa ya hivyo hata Dodoma. Kuna connection katika mazungumzo anaweza. Hapo nataka tumuone kwenye connection, kwenye msanii yeye mwenye mielezo ya vitu vidogo. Kwenye connection naye. Yeye kuongea naye na mimi kufanya connection. Hapo nilikuwa nimeripo kidogo sana. Kwa sababu hiyo ni bado huko Dodoma. Hapo niko Dodoma nishatoka Katoro. Hapo connection. Nafika hapa huyo akaja alikuwa alafu. Alafu kwa alafu. Kwanza kaniambia mwanangu mimi na ngoma kali, ngoma ni ngumu sana. Kwa hiyo nikaambia mapale na hivi na hivi. Hamna shida ya mimi kila kitu kinakana kwa sababu mimi ni kazi yangu. Jambo ni kuzali na kuendelea na kuendelea. Kabili kabili ya kupanga za nini? Kwa hiyo ngoma ni yeye ni hiyo video aka kuambia garamika garamika hapo ni kama tusianze ni kutania ngoja ya kwangu kwa sababu nilikuwa sikuwa na kibali cha kwenda. Kwa hiyo nitakiwa pia na kuuliza baada ya kuanza kuongea. Ya baada ya kuanza kuongea moja kwa moja connection kaanza. Kwa hiyo ni kitu kidogo. Oh, kupitia wasanii wengine kwa sababu. Na nilikuwa naingiza kipato cha 30 kwa sababu hiyo mengi na jefishina na kuja nalia hayo wa chini mwangu ni palishi nini anaenda kupiga show chini beshi kulingana na mabali kana gani kana nini bado kidogo kidogo kwa naingiza hiyo kidogo basi Mungu aga anaonyesha mwangaza kana hiyo mwangaza hiyo hiyo watoto kwa wanakuja wanakuja wadogo wadogo wanakuja lakini na collection kana kunazidi ku kupatania na skills kana inazidi kuongezeka ni kwanza ni kwanza na connection kwa nini kama design na design mbalimbali mbalimbali kwa nafanya connection yani ni short sasa nikawa mzoefu sana kwenye kazi kama kupitia pia hapa ulipo wewe pia ndio mpaka hapa mimi nakukujua wewe connection ndio inamaanisha kubwa ni connection tu kwenye kazi asidanganye hivyo yana hata kama mwingine kufanya hivyo ni connection na mtu na watu wa nje ambao wanamzidi kidogo lazima ufanye connection na kitu chao na mambo tuambie malengo yako maana najua hiyo shida malengo yako bado ndio hivyo. Ah, malengo yangu ni makubwa sana. Kwanza niliendelea, yani sikuwa kufikia hapo labda nitakuwa kundi kuelekea hapo. Niliendelea kwa sababu yani nilifanya kazi na watu ambao wala na watu yani kuna yani kama njia fulani hivi nikatengenezewa sana kwa kufanya nyingi. Ila nitwende kwenye malengo. Malengo yangu mimi nilikuwa designer mkubwa sana. Yani sio Tanzania tu. Hata nchi za nje nijue kwa nguvu na nguvu yako kidogo ya kujua utofauti ambao utofauti mimi nitakuja kuweza kiwanda changu cha brand yani kama kiponga hapa brand kiwanda cha kiponga yani kiwanda cha design na design na kiponga kiwanda cha dunia kabisa Tanzania hapa wao wanatoka watu kutoka nchi za nje huko kutoka Nigeria Saudi wapi huko Ufaransa anakuja kuangalia unyama wangu na unyama wangu ndio kwanza mimi kama mimi ndio kwanza tofauti na wao. Ya kwa nini mtakayeona hiyo? Waamini ajira nyingi kupitia wewe. Ila za vijana. Ah hiyo usijali. Ya ndani kwangu. Hiyo usijali, hiyo usijali. Vijana lazima support. Baada ya miaka mingapi? Hiyo ni mambo tu. Sana kwa vijana. Bado ni support mdogo tu usikia kutoka kwa designer Chris Bonga na tunaenda kipindi cha 3 cha kufly na pamoja. Tunaenda kufly pamoja. Tuambie kitu gani ambacho kama kiko wewe kupitia uliwahi
tuwe kukufurahisha hata sikisikia tunaweza tukafurahi pia. Story na wana endelee. Ah, kitu ambacho tumeshawahi yani hata kiongea watafurahi wapi? Kitu cha kusema. Ni sana kuna na yako. Ya kinahusiana na kazi yangu ndio. Na siku moja na msanii alikuwa anakuja. Na show sana tulipanga kama wiki. Oa, yuma, mana pun nak show, nak pergi dah show, mana pun show kan, tak boleh nampak dah show pun awak. Kamu tu nanti kalau dah pulang ni, kita ni, dah mana awak pun kita buat di sana. Oh, dah siapa pun boleh. Nampak ni mau ngai, entah dia pun tak pernah ni. Masa ni tak pernah di mana, nak pun nak kira tu lah siapa kat sini sebab, nak tanya lagi kita pernah show. Yuma, ikut aku pergi mana show ini ada. Moji lausi ini kerjaan dah kodi ni kena dalam kaki dia ni syar janda kodi kena dalam kaki apa kata sampai mina moji baru dua macam masa nah eh masa kafika ni kerjaan dan kau gani ni kanga monya ni kanga bukan tapi kau macam ayam ni kau wake up itu dia kau beli ni kanda buat wamba akatisha wamba wamba lazim akatokote akatokote ini mana guni kau nato kemaskan kato bei vigeru natoka maskani sine nikaza ajikacho wallet mezani wapu ya pesa kwa wallet ile ya pesa na pale ndio niende na usafiri mbali kutokea maskani ni mbali nikapanda bajaji sio kama najui najua kile kitu nacho na fomu mimi na begi nao panda bajaji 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 hiyo tunaenda kufika bei hii ambayo tunashuka bajaji inashusha wao anishusha hapa mwanangu jiangalia sina kitu kwa mwanangu na alaki shule mwanangu niko hapa niko njiani nakuja unaona niko njiani nakuja mwanangu wai mwanangu mbona saa moja hapa nataka kufika na show mwanangu sijali mimi nafika kwa ibada kutosha mwanangu wai hapa na wana wanisubiri twende kwenye show mwanangu nishafika na chelewe hapo pale naongea na simu kwa nguvu yani watu wanasikia mbona kwamba kuna sehemu na naenda chapu yes nikafika na shule ya bajaji mwanangu tena na nikafunga na naenda moja kwa moja nishaka hapa nilipe na hela bajaji akanishika shadoa vipi mwanangu ngoma vipi nipe ah so mwanangu kajiangalia tena kila kitu hapo abiria wamejaa mbe hamna hela hapo mwanangu abiria wamejaa mbe na hataka wana haraka uchomoke na yeye mapelekwe vipi udogo nikachoka unaona nikachoka nikamwambia bro haba sina kila kitu nimesahau kipeza nyumbani hapo ndio na wahi sita kuelewa kabisa sita kuelewa kwa nini nafanyaje dada unaona ah ile mbwa kaniambia kwa nini nafanya hivi ndio sema na wahi mbwa kaniambia nipe namba yako tawasiliana tutakutana uje nipe hela hamna noma bro nitakutunza wale nifanyie akanifanyia huko wa bajaji ila waishe wale maadhiria kwa sababu aweza akasitisha hela ya kwangu au bia wa mwenye kanifanyia ule huko wa mimi kabili nifanyeje nizime simu kwa sababu ndio nilikuwa nafika washo kule nikamzimia simu ile msanii nikazima kila kitu hapo ndo nikarudi maskani nenda kulala kabisa sikuwa na hamu nikarudi kwa mimi yani baada ya nikarudi kwa mkuu sikutaka hata kupanda bajaji sina usafiri wa kurudi nikarudi kwa mkuu ngeza kabisa baada hizo yani hicho kitu mpaka nikumbuka kana cheka kwanza bwana noma sana ilikuwa mwaka gani hiyo hiyo ni mwaka juzi tu hapa mwaka juzi tu sombadi kazi kabisa ilikuwa ni kazi ya hela mimi nilikuwa naenda kuchukua hela ndevu kwa hiyo msanii alipanga gani ah huyo msanii bana alijipangia mwenyewe alienda kuchukua gari kawaida tu alienda kapiga show akamaliza geu kwa madezi kabaki leo mambo yangu nitafanyaje kabidi nimpoze tu mimi kwa baraka sababu kila binadamu anasahau hamna mtu ambaye anasahau unaona kitu kama hicho bana yani mimi mpaka zimu kumgonga na cheka sana. Ebana hii ni story na wana na leo tuko na designer Bonga Chris Bonga ndio kamuita pia tumesikia hapa umetuambia mambo tofauti tofauti na tunapenda pia tuambie Instagram unapatikana kwa jina gani na sasa hivi uko mkoa gani kwa ufupi tu watuambie jina la Instagram jina la Instagram unapatikana kwa Chris Bonga una jiji lakini yeah uko ichini kwa kazi yote anataka kufanya yani kazi yote Instagram tipo FB ya na kitu cha kufanya tipo chanzo cha kijamii mimi na hiyo hiyo kiponga tu kwa mkoa gani kwa sababu kuna sasa hivi niko mkoa manispaa ya Kawe baya baya huko ni kazi pia ya chama yangu na kuangalia ni kwa kazi pia na project na wasanii wengi ni kwa ajili ya kazi bana nyota la mtaa leo imewaka hapa
kwa designer Chris Bonga kama tulivyokuwa naye. Kitu cha kuambia zaidi ni kuendelea kutumia maji ya Jambo, na kipindi hiki kimezaminiwa na Tracer so kwa ajili ya kutokota na kupendeza. Pia nawakumbusha kutumia maji ya Jambo. Coming up next, kipindi kingine, go don't miss. Thank you.